kufikika. Darura, kazi inaendelea. Wakala wa barabara. Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini, Tarura, katika mkoa wa Mara. Serikali kupitia Tarura imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Mara ili kuwawezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wa wananchi. Tarura mkoa wa Mara imeendelea kutekeleza miradi katika halmashauri za wilaya ya Bunda, Butiama, Musoma, Roria na Tarime. Katika halmashauri ya wilaya ya Bunda, Tarura inatekeleza miradi miwili. Wa kwanza ni matengenezo ya kawaida ya barabara ya machinjio Rubana yenye urefu wa kilomita 2.47 itakayounganisha kata ya Nyamakokoto, Balili na Bunda Store. Na hapa diwani alikuwa na haya. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Machumo Malibwa, diwani wa kata hii ya Nyamakokoto. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuona sisi wananchi wa Nyamakokoto kwa adha kubwa ambayo tulikuwa tumeipata. Lakini shukuru Mungu, saizi kila mtu anacheka kwa sababu anaona na macho barabara, tumepata barabara za kutosha. Toka uhuru hatujawahi kuona mabarabara yanawekewa moramu, yanalimwa mitaro, lakini yote hayo tumeyapata kwa amu hii ya serikali ya sita kwa kutujali. Kwa hiyo Nyamakokoto tuko vizuri na tunaomba tu mama, tunamwombea maisha marefu, azidi kutusikiliza na wananchi wa Nyamakokoto atumalizie, ikisi kama si kumaliza basi atuongezee tena ili mabarabara yote yaweze kukamilika. Mradi mwingine ni ufunguzi wa barabara ya Sazila Mbugani yenye urefu wa kilomita 8 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 278 na kuunganisha wilaya ya Butiama na Bunda. Hapa mhandisi wa mradi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mwananchi walikuwa na haya. Kwa majina naitwa Engineer Hamadi Munisi, kaimu meneja wa Tarura wilaya ya Bunda. Barabara hii inaitwa Sazira Mbugani yenye urefu wa kilomita 8. Imefanyiwa matengenezo yenye thamani ya jumla ya milioni 278. Na kazi kubwa katika hii barabara ilikuwa ni kung'oa mawe, rock excavation kama inavyoonekana. Barabara hii ni muhimu sana, inaunganisha wilaya ya Bunda na wilaya ya Butiama. Kabla ya matengenezo ya barabara hii, wananchi wa maeneo ya Mbugani walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Maana huku kuna shughuli kubwa za kilimo, ufugaji. Pia wananchi wengi wa Bunda mjini wanachukua matiro ya ujenzi, yani mawe, mchanga katika maeneo ya Mbugani. Hii barabara tangu enzi ya uhuru haijawahi kulimwa. Hii barabara ni mpya, wananchi walikuwa wanataabika sana kupita katika barabara hii. Hata kwa basikeli tu ilikuwa ni shida. Sasa kwa namna pekee, kwa hiyo katika kata hii tumepata hii barabara mpya ambayo inaanzia hapa, barabara inaenda Kitaramanka mpaka Sazira Mbugani. Kwa hiyo tuna matarajio yetu hii barabara itakapomalizika, na sasa hivi imeshakuanguliwa, itakuwa ni barabara inayounganisha wilaya ya Bunda na wilaya ya Butiama. Kwa hiyo kwa namna pekee ni mshukuru sana rais kwa usikivu wake mzuri. Hela anayoipata inatoka ngazi ya juu mpaka huku chini, tunapata hiyo hela. Katika halmashauri ya wilaya ya Butiama, mradi uliotekelezwa ni ufunguzi wa barabara ya Nyabange, Maku, Kirumi yenye urefu wa kilomita 14 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 390 na kuunganisha kata ya Nyankanga na Buipegi na kufungua mawasiliano katika shughuli za kilimo. Hapa mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji na mwananchi wana haya ya kusema. Kwa majina naitwa Jacobo Shangile, ni diwani wa kata ya Nyankanga. Nashukuru kwamba kwenye mambo ya ujenzi wa barabara upande wa Tarura, mwanzoni hii barabara unavyoiona hapa ni barabara ambayo ilikuwa ipitiki kabisa. Kwa sasa hivi hii barabara sasa, toka tumetengenezewa hii barabara mwaka jana, imefunguliwa na sasa inaendelea kutoa huduma. Watu wanaopita hapa sasa inatusaidia. Kwa mfano, barabara hii kabla haijawepo tumekuwa tunatumia barabara ya lami kuzunguka 00 kupitia barabara ya Tarime kwenda vijiji vingine. Lakini kwa sasa hivi tunatumia hii barabara toka ilipofunguliwa. Na barabara hii ina umuhimu sana kwenye kata hii ya Nyankanga.
hususani kwa wakulima ambao wako upande wa Ziwani. Eneo hili tuna wakulima wengi ambao wanalima mazao ya biashara. Sasa mwanzoni imekuwa ni shida kubwa sana watu kutoa mazao kupeleka sokoni, lakini kupeleka vifaa vya pembejeo kwenye maeneo yale ya kilimo kumekuwa na shida. Kwa sasa hivi tunaweza kuingia vizuri maeneo yale, wakulima wanatoa mazao, lakini bado watu wanapita kupitisha mizigo tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo watu wanaitumia hii barabara. Kitu ambacho mimi naweza kukisemea katika barabara hii tunayoiona, barabara hii kwa mara ya kwanza ilikuwa ni barabara ambayo ilikuwa ikipitika kwa mguu. Ilikuwa haiwezekani kupitika wakati wa mvua inapokuwa inanyesha. Lakini sasa, kwa sasa kama tunavyoiona barabara hii ni barabara ambayo inapendeza, ambayo watu wanaweza kuitumia kwa njia zote. Hata gari, pikipiki pamoja na bajaji zinapita kuelekea sehemu moja inayoitwa Mumako. Kwa hiyo barabara hii kwa ukubwa kabisa mimi naweza kusema ni barabara ambayo inatusaidia sisi wananchi wa kata ya Nyankanga kwa ujumla pamoja na kata zingine jirani kutufikisha katika hali ya usafiri, ambao usafiri ulikuwa ni shida sana kusafiri katika maeneo haya. Lakini kwa sasa una uwezo wa kutoka hapa hadi usiku ukaelekea sehemu ya Mumako bila kuwa na wasiwasi kwa sababu barabara inapitika vizuri. Napenda kumtoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kuweza kutengenezea hii huduma ya barabara. Mwanzoni ilikuwa ni kero. Hapa nje nini barabara ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ni vichaka. Huduma ilikuwa ni ya shida. Lakini kwa kuwa serikali yetu iko makini na kuweza kusikiliza nani kilio cha wananchi, tunashukuru sana kwa kuweza kutengenezea hii barabara, kwa sababu hii barabara yani inatoa huduma nyingi kwa wananchi kutoka nani mashariki kuelekea Msoma mjini. Imeanzia Kirumi, imepitia Mumako hadi Nyabangi mpaka imeshika barabara kuu ambayo tunaliita Nyerere Road. Kwa hiyo huduma hii ni nzuri kwa wananchi. Zamani walikuwa wanapata kero kubwa sana hiyo. Susan, akina mama ambao walikuwa wajawazito wanataka kwenda kujifungua hospitali, njia ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ni njia ya miguu. Sasa tulikuwa tunatembea kama wanyama pori, ndio wanatembea mwenye vichaka. Hawana njia mahususi. Lakini kwa hivi sasa tunashukuru kwa serikali. Mradi mwingine ni ufunguzi wa barabara ya Muliaza, Bumagi, Kizaru yenye urefu wa kilomita 10.5 kwa gharama za shilingi milioni 190. Barabara hii ni muhimu kwa kuunganisha makao makuu ya wilaya na kufungua mawasiliano katika kata za Buhemba, Buliaza, Butiama na Bwiregi. Na hapa mhandisi wa mradi, mheshimiwa diwani na wananchi walikuwa na haya. Kwa jina naitwa mhandisi Brighton Kimaro, meneja wa Tarura wilaya Butiama. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha zitokanazo na tozo ya mafuta. Na mradi huu unaitwa Muliaza Bumagi Kizaru wenye urefu wa kilomita 10.5 na unatekelezwa kwa kiwango cha changarawe. Hapo awali barabara hii ilikuwa haipo, ni barabara mpya na tumeifungua kutoka mwanzo wa kijiji cha Kizaru mpaka kata ya Muliaza. Na barabara hii itasaidia kufungua fursa za kiuchumi na pia itasaidia kufungua usafiri kwa vijiji vya Bumagi, Muliaza pamoja na Kizaru. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutuwezesha fedha kwa ajili ya kujenga barabara kutoka kijiji cha Muliaza Bumagi hadi Kizaru. Barabara hii ni muhimu sana kwa wananchi wa kata hii, ikiwa ni pamoja na wananchi wa kata za jirani kama kata za Butiama, kata za Bwiregi, kata za Buhemba. Kwa hiyo barabara itatuunganisha na makao makuu ya wilaya. Hii barabara ni muhimu sana kwa wananchi kwa sababu watasafirisha mazao yao kiurahisi, lakini pia kuna mazao ya mifugo kama maziwa. Lakini pia hii barabara itatuwezesha kuhakikisha miundo mbinu ya maji inafika. Kwanza binafsi nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa fungu la kuweza kuja kutengenezea barabara pamoja na uongozi wa wilaya mzima. Tunashukuru, tumepata adha kubwa sana, tunahangaika. Nitoe historia fupi kwamba baada ya miaka kama miwili mitatu imetokea, eneo hili lilikuwa lina chaka kubwa sana. Ilifikia mahala hata hao wakata vichwa walikuwa wanakuja wanabana hapa. Na siku moja umewahi kumvamia hapa binti, alikuwa ni binti wangu.
Lakini kwa hali ambayo saizi tumelimiwa barabara, kwa kweli imeleta faraja kubwa sana. Mwananchi kwanza amepunguziwa gharama, wakati unaenda Butiama ulikuwa unatumia shilingi 12,000. Naamini kwamba saizi gharama itapungua, inaweza kawa tunatumia shilingi 4,000. Katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa box culvert Nyabisarie lenye urefu wa kilomita 11 pamoja na barabara ya Bweri Kwangwa yenye urefu wa kilomita 7 iliyogharimu shilingi milioni 536.1 na kusaidia kuunganisha kata ya Bweri, Ruamlimi, Mshikamano na Kwangwa. Umuhimu wa barabara na box culvert hili itawasaidia wanafunzi wa Bweri kupita katika kipindi chote cha mwaka. Na hapa mhandisi wa mradi pamoja na wanafunzi walikuwa na haya. Kwa majina naitwa Engineer Joseph Mkwizu, ni meneja wa TARURA kwa wilaya ya Musoma. Mradi huu umegharimu takribani kiasi cha shilingi milioni 500 na ulikuwa ni mradi ambao wa kufungua barabara mpya kabisa ambayo ikuwepo kilomita 6.5, lakini pia na ujenzi wa daraja box culvert ambalo lina midomo miwili. Barabara hii inaunganisha kata ya Bweri, kata ya Ruamlimi pamoja na kata ya Kwangwa, ambao hapa katikati kuna sekondari mbili ambazo zina sekondari tatu ambazo zinanufaika na barabara hii: sekondari ya Nyamitobire, sekondari ya Nyabisari na sekondari ya Kamnyonge. Lakini pia barabara hii inaunganisha hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere ambayo iko kwenye kata ya Kwangwa na kata hizi ambazo nimezitaja. Mradi huu tulianza kutekeleza kwa mwaka wa fedha 21-22 na sasa hivi tuko kwenye hatua za kukamilisha. Kama mnavyoona, barabara tumeshaifungua, daraja limekamilika kwa maana ya structure ya daraja. Kilichobakia sasa hivi ni kurudishia tu udongo na kurudisha mto sehemu ya daraja na kufukia ile sehemu ambayo mto ulikuwa unapita awali. Tumenufaika na hili daraja hapa, litatusaidia katika kuvuka kwenda shuleni kwetu na pia wananchi katika kuvuka kwenda majumbani kwao. Mwanzo tulikuwa tunapata shida ya kuvuka hapo hivi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutuboreshea daraja letu hili. Mungu ambariki, tunasema asanteni. Mpaka kufikia kiasi hiki, Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwendelezo wake wa kuweza kuboresha miundombinu ili wananchi waweze kupita. Na sisi tuliokuwa tuwafanya kazi hapa tulifurahi na tukalikabidhi daraja kwa TARURA. Nasema hivi, Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, hasa kwa watoto wa shule. Ilikuwa ni kikwazo kikubwa kuweza kupita hapa. Sasa hivi hili daraja ulivyoona, hata wanafunzi wanafurahi kuona hili daraja linapoisha, litawakomboa na litakomboa wananchi wote, hasa wa kijiji hiki, hasa wanayepita hapa kina mama wajawazito kwenda Kwangwa katika hospitali ya rufaa, ambapo ilikuwa ni shida kubwa. Mtu yeyote hawezi kupita hapa mpaka azunguke Musoma mjini, avunguke Nyakato ili ndiye aweze kufika katika hospitali ya Kwangwa. Lakini sasa hivi kwa ajili ya daraja hili tunashukuru, halitakuwa na shida. Kwa uongozi wa TARURA, mimi nawashukuru sana. Pamoja na sisi wafanyakazi tumefanya kazi bila matatizo. Katika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mradi unaotekelezwa ni ujenzi wa daraja la Mori lenye mita 16 na Wamaya lenye mita 13 kwa gharama za shilingi bilioni 1.49, na litasaidia kuunganisha barabara ya Nyamaguku Kilogo yenye urefu wa kilomita 15, na kwa sasa wananchi wanatumia mtumbwi ili kuweza kuvuka kwenda upande wa pili. Hapa mwenyekiti wa kijiji na wananchi walikuwa na haya kusema. Kwa kweli mimi kwa upande wangu kama mwenyekiti nashukuru sana, tena na zidi kushukuru rais wetu Mama Samia kwa kutukumbuka kwa maeneo ambayo yalikuwa na hatari kama maeneo haya. Hii njia walikuwa wanapata shida sana, lakini kilio chetu kimesikika. Hata Mama Samia ameisikia, ila natoa tu shukurani kwa serikali kwa kutukumbuka, kwa kututengenezea hii daraja, kuja kututoa kwenye shida ambayo tulikuwa tupo. Hapa tunapata changamoto kubwa sana, hasa kipindi kama hichi. Kuvuka hapa, wakitaka kuvuka ni shilingi 2,000 mtu mmoja. Kwenda ukienda safari yako kirudi, tena vile vile shilingi 2,000. Kwa hiyo
najua hili daraja siku likitengamaa hapa, kwa kweli tutaona ubora zaidi. Kwa sababu sasa hivi hapa kazi iliyoko hapa ni kazi ngumu ya kuvuka maji, waende uvue viatu kama sasa hivi unavyoona nimevua nimeshikilia viatu. Ni kazi ngumu. Unaona? Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana. Hasa hili daraja litakapotengamaa hapa. Ni kweli tutaona unafuu mno, tutakuwa tunapita bure, tunarudi bure. Gharama tunayotumia ni kubwa kwa kuvuka kwa kutumia mtumbwi. Ukiwa na pikipiki shilingi 4,000 kwenda kurudi napo shilingi 4,000, jumla shilingi 8,000. Kwa kweli tunapata changamoto. Na swala la mori, ndugu zetu wameshapotezwa wengi kulingana na hali ya kivuko kwa njia kupitia mtumbwi. Nimeshukuru sana serikali kufika hapa na kuendelea na ujenzi. Nimeshukuru sana. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu lenye urefu wa mita 54 kwa gharama za shilingi milioni 74 na kusaidia kuunganisha kata ya Nyatholongo na Milale. Hapa mhandisi wa mradi pamoja na mwananchi walikuwa na haya. Naitwa engineer Hussein Abasi, manager wa TARURA wilaya ya Rorya. Kwa wilaya ya Rorya kwa mwaka fedha kuanzia mwaka wa fedha 21-22 tumepitishwa bajeti ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa daraja Mtomori. Sasa tunaenda kupunguza kutoka kilomita 70 kwenda, wananchi watatumia usafiri wa kwenda kilomita 15 tu, ambapo atatoka Shirati, atafika Kinesi, atafanya shughuli zake na atarudi. Na daraja hili tunategemea itaenda kufungua uchumi kwa sasa hivi kwa wilaya ya Rorya. Kwa watu watasafiri kwa muda mfupi na shughuli za kiuchumi zitaendelea. Kwa hiyo niwahakishie Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kazi hii tunaendelea, TARURA ipo kazini. Tumeshapata usumbufu kwa muda mrefu kwenda katika hospitali ya Kowa Kidudu. Paka sasa tunashukuru rais wetu ametujengea daraja nzuri. Sasa hivi watu wanapita na kazi inaendelea vizuri, biashara. Watu wanatoka katika kijiji cha kata ya Nyatholongo kwenda katika mnada wa Randa. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hapa tupo kwenye daraja la watembea kwa miguu kijiji cha Kowaki. Daraja hili huko nyuma kulileta maafa ambapo takriban watu 6 walipoteza maisha ambao walikuwa wanatumia kwa kuvuka na mtumbwi. Sasa mto ulivojaa ule mtumbwi ulizolewa na watu 10 walizama, ambapo watu 6 walipoteza maisha na watu 4 waliokolewa. Kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tukapata fedha milioni 74 kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo kwa muda, ambapo unavyoona hapa tumejenga daraja la watembea kwa miguu, ambapo sasa hivi watu wanatumia kwa muda mfupi kutoka kata ya Milale kwenda kata ya Nyatholongo, na pia kutoka kata ya Nyatholongo kwenda kata ya Milale, ambapo kwa kata ya Nyatholongo kuna hospitali kubwa ya Kowaki Mission Hospital, wananchi wanaitumia hapo, shughuli zote zinafanyika hapo, shughuli za tabia zinaendelea kwa wakati. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya Tarime mjini, TARURA imetekeleza mradi wa ufunguzi wa barabara ya Mogabiri Nyaruana yenye urefu wa kilomita 6.5 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 712.9, inayounganisha kata ya Kibasuka iliyopo Tarime vijijini na Kitale iliyopo Tarime mjini. Wananchi wa Kibasuka walikuwa wakitembea umbali wa kilomita 45 kwenda mjini kupata huduma za kijamii. Na hapa mhandisi wa mradi pamoja na mheshimiwa diwani walikuwa na haya. Kwa majina naitwa mhandisi Charles Nestor Marwa, ni meneja wa TARURA wilaya ya Tarime. Hapa tupo katika barabara ya Mgabili Nyaruana, ambayo ni barabara mpya iliyofunguliwa na TARURA, ikitimiza kauli mbiu ya TARURA kuwafungulia barabara kufika kusiko fikika. Barabara hii haikuwepo, ni barabara yenye urefu wa kilomita 6.5 na imefunguliwa kwa gharama ya shilingi milioni 712.9. Na tunapoongea barabara hii inapitika sasa. Kazi zilizohusishwa hapa ni kufungua barabara yenyewe, lakini pia kujenga mitaro pamoja na kuweka changarawe maeneo ambayo yalikuwa ni korofi na kujenga makaravati kama ambavyo mnajionea na alama za barabarani. Hivi sasa wananchi wa kata za Kibasuka wanaweza kupita katika barabara hii na kupata huduma za kijamii na kiuchumi katika mji wa Tarime bila shida. Kimsingi uwezekano wa kufungua barabara hii umekuja kutokana na ongezeko la bajeti ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameiongezea TARURA kama bajeti ya nyongeza, na hii kimsingi imeweza kuleta mabadiliko haya ambayo mnayaona
wenyewe. Napenda kuchukua nafasi ya pekee sana kutoa shukrani nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Samia Suluhu. Mama, kwa kweli tunakupongeza. Sisi wananchi wa Tarime hapa katika eneo hili tunaona ni muujiza barabara kupasuliwa. Ni muujiza. Wananchi wetu wamekuwa kiteseka kata ya Kibasuka zaidi ya kilomita 45 wakitokea hapo kuzunguka mpaka maeneo ya Gachuma na kurudi mjini, ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali na kwa viongozi wetu wote kiujumla. Mainjinia wetu, injinia Marwa na wenzake wameshirikiana kwa kweli kwa shida kubwa ambayo ilikuwepo, kwa sababu pamekuwepo na miamba mikubwa ambayo imekuwa ikipasuliwa. Acha mama aitwe mama. Mama Samia Suluhu, tunakupa heko ndani ya mji wa Tarime na Tarime kwa ujumla. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja katika barabara ya Mkongore, Mtaburu, Magera yenye urefu wa kilomita 4 kwa gharama za shilingi milioni 675.1 na kuunganisha kata ya Nkende na Kitale na kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi. Naitwa Mhandisi Bulengela Samsoni, ni msaidizi wa meneja TARURA wilaya ya Tarime. Tupo katika mradi huu wa daraja la Nkongole ambalo liko katika barabara ya Nkongole Ntabulo Magena Center. Daraja hili lina upana wa mita 15 na lina gharama ya shilingi milioni 675.1. Daraja hili litasaidia wananchi wa kata ya Nkende pamoja na wananchi wa kata ya Kitale. Mwanzoni wananchi hawa mpaka waende mjini kwenda kuzunguka tena kwenye barabara zingine ili warudi kwenye huduma zingine katika maeneo mengine. Kwa ujenzi wa daraja hili utasababisha wananchi wa kata ya Nkende pamoja na wananchi wa kata ya Kitale kuwa na mwingiliano. Pamoja na hilo, kuna shule zipo, shule ya Ntabulo, ambapo wanafunzi hawa mwanzoni walikuwa hawaendi kabisa shuleni kama mtu umefurika, na wakati mwingine wadiriki hata kupita kilomita nyingi zaidi ili kwenda mashuleni. Lakini kwa sasa baada ya kukamilika daraja hili wataenda kwa msimu wote kwa mwaka mzima shuleni. Kwa daraja hili litakuwa na manufaa ya pekee kwa wananchi hapa pamoja na kwa Tarime nzima. Kwa huu msaada ambao tayari mama yetu mpendo rais wetu ambao tayari na yeye alishauona, akaona kwamba ya heri watu hawa ili waweze kuepukana na hii adha, akaweza kutujengea hili daraja ambalo liko mbele yetu. Mfano kama mimi mwenyekiti wa mtaa, kuna watu wangu wamesomba na haya maji. Moja, kuna mzee moja alisomba na maji, kuna watoto walikuwa wanaenda shuleni walisomba na maji. Kwa maana hiyo hata sisi nguvu zetu tayari, nguvu kazi zilikuwa zimetupungua, lakini tayari mama yetu kwa kuliona kwamba watu wake wanaangamia na kuweza kutuwekea hili daraja, sisi wana mtaa wa Butiria, Nsomba, kata Nkende tunashukuru sana kwa hili daraja. Tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja wa TARURA katika mkoa wa Mara, naye alikuwa na haya kusema juu ya utekelezaji wa miradi ya mkoa huo. Kwa jina naitwa Mhandisi Boniface William. Mkoa wetu wa Mara una jumla ya kilometa 4,559.8. Kati ya hizo tuna barabara zenye kilometa 44.32 ambazo ni kwa kiwango cha lami, kilometa 1,591 hizo ni kwa kiwango cha changarawe, na kilometa 2,923.04 hizo ni kwa kiwango cha udongo. Katika mtandao huo umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna barabara ambazo zina hali nzuri na ambazo zina hali mbaya. Kwa hiyo kwa ujumla mtandao wetu una 58.5% ambazo ni nzuri na 41.5% hizi sio nzuri, ni mbaya. Vile vile kutokana na hili ongezeko la bajeti, hata sisi tumeweza kuongeza hali au ukubwa wa mtandao wetu. Kwa mfano, kabla
ya kuongezeka kwa bajeti, barabara za lami tulikuwa na kilomita 21.37 na barabara za changalawe tulikuwa na kilomita 1008.88. Barabara za udongo tulikuwa na kilomita 3210 na madaraja 107, makaravati 2235. Na kuna maeneo ambayo yalikuwa yapitiki kipindi chote cha mwaka, especially kipindi cha mvua, lakini kwa sasa yanapitika. Hii yote inashuhudia kwamba utekelezaji wetu wa miradi umekuwa. Kuna maeneo kwa mfano kule Lolia, kuna daraja liko pale katika mto Mori tunalimalizia. Vile vile kuna daraja la watembea kwa miguu kwenye huo mto Mori. Wananchi walikuwa hawezi kuvuka pale kipindi cha mvua, lakini tumejenga daraja pale, wananchi wanavuka. Ukienda kule Tarime, tumejenga daraja kwenye barabara ile ya Kebweye kwenda Borega. Kuna daraja liko pale linaunganisha hizo sehemu kuu mbili. Lakini vile vile kule Tarime kuna sehemu tumepasua barabara inaitwa Mogabiri Nyarwana, ina kilomita 6.1. Mikakati yetu ni kama tulivyokubaliana kwenye ile strategic plan ya TARURA ya awamu ya pili, kwamba kwenye kila kategori tutaendelea kuongeza ukubwa wa mtandao wa barabara kadri fedha zitapokuwa zinapatikana. Asante. Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, na shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante. TARURA, kufungulia barabara ufike kusikofikika. TARURA, kazi inaendelea.